Na mtazamaji na habari hiyo ya slfa msungu kutoka kaunti ya vihiga ndiyo inatamatisha habari za hapa nchini sasa tunaingia moja kwa moja kule uhaibuni mtazamaji tukiangazia swala nzima la vita vinavyoendelea kule ukraine sasa mwezi huu tarehe ishirini ndipo ama hapo ndipo tunaweza kuwa tukiona mwaka mmoja umekwisha baada ya vita hivyo kuweza kuwa vikianza mtazamaji haya ndio tumekuandalia katika uhondo uhaibuni kondo korea kusini jeshi la marekani na jeshi la korea kusini limeungana huku likipania kutawala eneo la yelod huku wakitumia makombora na wanajeshi wakivita mashuhuri kuvamia eneo hili huku eneo hili likiwa kama jibu baada ya korea kaskazini kutoa ishara ya kombora aina ya nuklia hata hivyo muji wa yong yang korea kaskazini umejibu shambulizi hili kama onyo zaidi ya majaribio ya makombora haya aina ya nyuklia peninsula limesalia eneo lengwa la kivita hivyo vitisho vya makombora ya nuclear kutoka youngyang yakipelekea marekani na korea kusini kuungana uhondo ukrain vita baina ya ukrain na urusi inawadia takriban mwaka mmoja tangu kungoa nanga mwaka jana mwezi huu wa februari trehe 2 kwa mjibu wa waziri wa ulinzi Ukraine anayefahamia kama oleksi reznikov ametoa ilani kuwa urusi ina uwezekano wa kuanza mbinu tofauti huku ikipania shambulizi kuu februari 2 reznikov amedai kuwa moscow imekuwa ikisanya maelfu ya wanajeshi huku wakibuni mbinu za kuidhinisha mwaka mmoja baada ya vita hivi kuanza aidha waziri mkuu mstaafu wa uingereza boris johnson ametoa rai kwa maharibi kuendelea kutoa msaada ukrain huku rais volodimir zelenski akiendelea kuomba msaada wa zana za kivita na hata gari za kivita hii ni baada ya marekani hapo jana kutoa msaada wa paundi bilioni mbili nukta nne hata hivyo rais wa urusi Vladimir putin amedai bado mapambano huku vita vikiendelea kunoga katika maeneo ya mashariki mwa ukrain uhonda wa somalia barafrika viongozi wa somalia pamoja na uongozi wa afrika mashariki wameendeleza mkutano wa kuangalia masala ya usalama katika eneo hili huku wakitafuta suluhu kabambe dhidi ya waasi wa, wa alshabab na njia kabambe za kupambana na magaidi hawa baadhi ya viongozi hawa ni rais william ruto ismail omar gulei wa jibuti na waziri mkuu wa ethiopia abid ahmed huku wakichangia kwenye mkutano huu ukiendelezwa katika mji mkuu wa somalia mogadishu huku wakikaribishwa na rais wa somalia anayefahamika kama hasan sheikh mahmud na huo ndio uhondo uhaibuni ukiandaliwa na harun mulat nami nikikusumulia jina langu ni martin Oniki